Ya wakati mwingine tena, ndugu mfuatiliaji wa presentation za Asam. Na imani kwamba unaendelea vizuri na ufuatiliaji, lakini pia na utekelezaji wa kile ambacho unajifunza, na nina imani pia kinakusaidia kabisa katika trading zako. Kwa hiyo leo nataka nigusie kuhusiana na sehemu gani unatakiwa kuweka stop loss. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe, kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunapost video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza like hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza kaweka hapo. Unaweza share hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia. Kwamba imekuwa na shida sana mara nyingi, imetokea discussion kwamba stop loss inatakiwa ikae sehemu gani, stop loss ikae sehemu gani. Kila mmoja na mtazamo wake na pointi husika ambapo unaweza ukaweka stop loss. Kila mmoja amekuwa na mtazamo wake kwamba stop loss itakaa sehemu gani. Lakini mimi nataka nigusie kitu kimoja ambacho kinaweza kikawa, yani kinaweza kikaja kikasaidia zaidi kuhusiana na sehemu husika ambayo inatakiwa uweke stop loss yako. Kwa hiyo katika kuweka stop loss, mwingine mara nyingi anaangalia kwamba anategemea apoteze dola ngapi. Mtu anategemea labda apoteze dola 2. Kwa atajaribu kupima umbali ambao atakuwa amepoteza dola 2 ndipo atakapoweka stop loss yake. Lakini mwingine anaweza akaangalia kwamba hiyo trend labda ya market ikoje, anategemea i-reverse sehemu gani, basi anaweza akaweka stop loss yake kulingana na hiyo point ambayo anategemea kwamba market yake ita-reverse. Kwa kila mmoja anakuwa na point yake husika, lakini wengi wanaangalia risk to reward ratio ili waweze kuweka stop loss yao. Lakini nikijaribu kurifaa sehemu moja ambako niliona kwamba kuna mtu anaitwa The Bruce Kovner, yeye aliweza kusema kwamba you have to place your stops at the point if reached will reasonably indicate that the trade is wrong. Hapo tu kuna pointi ya msingi kwamba unatakiwa uweke stop loss yako katika sehemu ambayo kama itafikiwa, yani kama endapo market ita move na kuweza kufika kwenye hiyo point, basi itaonyesha kwamba hiyo trade yako sio sahihi. Ndicho ambacho yeye aliweza kukisema kwamba uweke katika hiyo sehemu. Lakini tunasema aliweza kuongeza pia not at the point determined primarily by the maximum dollars amount you are willing to lose. Kwa isitegemee kwamba ni kiasi gani cha dola ambazo unategemea upoteze, au neno around pesa yoyote ile, kwamba ni kiasi gani unataka upoteze, basi wewe ukaweka stop loss kwa kutumia hiyo factor, inakuwa haiko sahihi sana. Kwa ndo maana ukisoma kitabu kingine kinakwambia don't put your stop loss too close, don't put your stop loss too far. Usiweke mbali, usiweke karibu. Kwa hiyo iweke wapi? Kwa iwe katikati, iwe katikati ya karibu na mbali. Kwa hiyo unakuja mtu anabakia tu yuko haelewi stop loss itakaa sehemu gani, especially kwa yule ambaye anakuwa ni beginner, bado hajaweza kudevelop principles zake mwenyewe za kutrade. Kwa atakuwa anapata shida stop loss ataiweka sehemu gani. Lakini kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema kwamba stop loss inabidi ikae katika pointi ambayo price ikifika utaamini kwamba hii trade yako sio sahihi. You have to put your stop loss at the invalidation point. Kwa lazima katika trade yako unayotaka kufanya ugundue wapi panakuwa ni invalidation point yako. Kwa naweza nikachukua currency moja hapa. Naweza nikachukua currency moja halafu
tukajaribu kuprove those things kwamba hiyo invalidation point na vitu vingine inaweza kawa ni kitu cha namna gani, invalidation point na vitu vingine inaweza kawa ni kitu gani. Kwa at any point inaweza tunaweza tukaona hicho kitu. Kwa mfano nilikuwa nataka nifanye trade hii hapa. Tunaassume kwamba nilikuwa nataka nifanye hii trade hapa. Kwa market yangu ilikuwa iko hapa wakati huo. Imeshaweka hii alama hapa, ambapo sasa mimi najua hii alama itakuwa inamaanisha kitu gani. Price ilikuwa imeanza kwenda juu. Labda kwa wakati huo tayari nimeangalia signs, imedodge, imekuja imetengeneza a full candle ambayo bado inaonyesha ina power ya kubuy. Sasa mimi naweza nikaingia kwenye trade yangu kwenye hii candle inayofuatia. Kwa hiyo kama nitaingia kwenye hiyo candle inayofuatia, tuone kwamba sasa ni sehemu gani ambayo itakuwa ni sahihi kuweka stop loss. Tuone kwamba sasa ni sehemu gani itakuwa ni sahihi kuweka stop loss, kuweka stop loss yangu. Kwa hiyo kama nitakuwa nimeingia kwenye hiyo trade wakati ipo kwenye hilo eneo, kitakachoweza kutokea ni kwamba nitakapokuwa naingia kwenye hii point, nategemea niingie na buy order. Sasa unapokuwa unaingia na buy order, mwingine atakwambia stop loss yako unaiweka pointi kadhaa chini ya ile candle ya nyuma yake. Anamaanisha hapa unaiweka kwa chini kidogo, naweza tukashuka kidogo. Anamaanisha hapo ndipo utakapoweka stop loss yako. Alafu profit unaweza kaenda mara 2 au mara 3 ya ile sehemu yako ya stop loss. Take profit itakuwa na shida sana. Twende kwanza kwenye stop loss. Sasa huyu atakayesema uweke hapa, mimi naweza nikasema hatakuwa sahihi, kwa sababu hii price tokea hapa ilipoanzia bado ina ruhusa ya kuweza kushuka, ila isivunje hapa ilipoanzia. Ina uwezo wa kushuka mpaka ikakaribia hapa ilipoanzia, ila isivunje. Kwa itakuwa bado iko sahihi. Kwa maana hiyo, yani hapa naongelea kwamba imeanza hapa, imepandisha, iko hapa kwa wakati huu. Kwa hiyo hii price inamaanisha ina ruhusa ya kuweza kushuka mpaka hapa, lakini isivunje hapa ilipoanzia. Halafu baadaye ikaendelea tena kwenda juu na bado ikawa ni sahihi. Kwa kama wewe utakuwa umeilimit kwamba hii price imove ije iishie hapa, ikifika hapa iwe tayari imeshahiti stop loss, hapo wewe utakuwa hauko sahihi, kwa sababu itahiti stop loss, halafu baadaye kabla haijavunja hii point itaendelea juu zaidi na ikafikia ile target yako. Kwa mwisho wa siku, kuweka stop loss katika point ambayo wewe ulihesabu kwamba iwe chini kidogo ya candle ambayo iko nyuma ya ile candle ambayo umeingilia, bado sio sahihi. Kwa point yangu ningesema stop loss nitaiweka hapa chini kwenye point ambayo manake ni pips kadhaa, pips 10 au 15 chini ya ile major turning point, ile point ambayo price imegeukia. Hii ndio ni point ambayo inakuwa bado, yani price hata ikimove kwa namna yoyote ikashuka mpaka hapa, ikashuka mpaka karibu pale ilipoanzia, hii point inakuwa bado ni valid, bado ni sahihi kwa price yangu kumove mpaka kufika hapa, bado ni sahihi. Kwa endapo itamove, itapitiliza ikaivunja hii low point ambapo ilipoanzia, endapo ikishuka ikaivunja hii point ambapo ilipoanzia, hapa ndo pata verify kwamba hii trade yangu ni invalid. Kwa hii ndo tunaita invalidation point. Hii trade ni valid kwa sababu hii price ikivunja hapa, kitakachobakia ita retest na kuendelea kushuka, kwa maana kabisa kwamba hii trade sio sahihi. Lakini kama umeweka hapa juu stop loss yako ulipokuwa unafikiria kwamba wewe ni chini ya hii candle, hii price inaweza ikashuka hapa halafu baadaye ikarudi kuelekea juu. Kwa remember about the invalidation point.
Kwa mfano mimi nikiweka katika invalidation point, nikiweka hiyo stop loss yangu katika invalidation point, tuone nini kinaweza kikatokea kuhusiana na invalidation point. Price itaendelea kumove. Unakuja kuona kama hapa ungeweka kuna kitu kama hiki. Ungeweka stop loss yako hapa chini. Ungeweka stop loss yako chini kidogo ya hii candle ambapo tumesema tumeingilia hapa. Hii price ili move ikaenda juu. Kama ulichukua profit hapa, basi tayari ukishakuwa umepata profit. Lakini kama ulikuwa umehold kwa muda mrefu, utakuja kuona ilishuka ikapitiliza kwenye sehemu ambayo wewe uliweka stop loss yako. Ikahiti stop loss yako. Halafu baada ya kuhiti stop loss haikuendelea kwenda chini zaidi sana, ila ikapanda zaidi. Unaona hapo? Kwa kama ungetumia point yangu ya kwamba stop loss uiweke katika invalidation point, hiyo ndio itakuwa ni sahihi. Kwa kama mimi nimeweka kwenye invalidation point, basi hii price itafanya hizi movement, itashuka mpaka hapa, lakini haitahiti stop loss yangu, ila baadaye itageuka na kuanza kupanda. Kwa mimi nitakuja kuchukua profit kwenye hii long upward move, na itakuwa ni tofauti na wewe ulioweka stop loss hapa kwa kutumia idea ya the law of this candle. Unakuja kuona wewe umeweza kupoteza hii move ambayo imekuja kuwa nzuri hapa mbele. Kwa idea ya msingi, tumia the invalidation point. Tumia the invalidation point kuweka stop loss yako. Lakini mwingine katika hii trade anaweza asiingilie hapa mwanzo. Yeye atasubiri, ata-identify invalidation point, lakini atakuja ku-identify validation point. Kuna invalidation na validation point. Kwa hii point ya hapa juu hapa, baada ya this high of this move, hii point inaitwa validation point. Mwingine angesubiri hizi move from validation, tutoe hii stop loss yako ambayo utakuwa tayari umeshakula loss. Kwa mwingine ange-identify invalidation point, halafu angeangalia this move to the high, then move to the down, halafu yeye angeingia kwenye trade baada ya hii validation point. Yani baada ya price kuivunja hii high kwa kwenda juu, hiyo ni validation. Ina validate the upward move. Lakini price ikienda juu, ikashuka, ikaivunja this low, ina invalidate ile upward move, kwamba sio sahihi kwamba hii ni upward move. Kwa mwingine angetumia validation point aende juu, lakini stop loss yake kwenye invalidation, kwamba ikibreak ikashuka chini huku imesha invalidate kwamba hii sio upward move. Kwa hivyo ndivyo utakavyoweka stop loss. Kwa remember about the validation point and the invalidation point ili kuweka stop loss, kwamba price yako ikifika point fulani, inamaanisha ile trade sio sahihi kwa kwenda kwenye uelekeo huo. Kama hapa ingeshuka ikavunja hii point, ingevunja huu mstari hapa kwenda chini, hii ingemaanisha hii trade kwa kwenda juu, kwa kubai, inakuwa haiko sahihi. Hivi ndivyo tunapoweka stop loss, na hiyo ndio naweza kusema ni sehemu ambayo inaweza kukulinda zaidi kuitumia kuweka stop loss, lakini sio kuangalia tu kwamba risk to reward ratio. Lakini ukitazama hapa, mfano kwa hii trade nilofanya mimi, nikija kuchukua profit hapa juu, ukitazama risk to reward ratio, ngoja tutoe this line. Ukitazama risk to reward ratio, nimeingia hapa, loss yangu ni hapa, nimechukua profit hapa, bado nina reward kubwa, sawa, kwenye kile kiasi ambacho nilikuwa nimekiriski hapa chini. Kwa cha msingi, tafuta proper entry, halafu uweze kugundua wapi pana invalidate trade yangu, halafu uingie kwenye trade. That is all. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe, kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele, itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunapost video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe, unaweza like hii video kama unakuwa umeipenda, halafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au na ushauri wowote, unaweza kaweka hapo. Unaweza share hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia.